nimekuja kuangalia pia mnyama, nimekuja kuona mnyama. Mnyama ametrend kila mahali. Lazima tuende nikuje nimshuhudie. Kutokea Mombasa amepita saizi leo amefika Bungoma. Utadhani ni mheshimiwa anapita ama kuna rais anapita hapa kwa sababu watu ni wengi. Kuanzia Kandui kule kwenda mpaka Mabanga, Ukembe yote watu wamejia kwa njia kumuona. Lazima simame nimshuhudie pia. Nimefika hapa saa 5. Ile nilisikia atapita hapa Kandui. Nimesimama hapa kuanzia saa 5 mpaka nimuone. Lakini sasa hizi nimeona hapo pale chini watu wameanza kujaja, wamekuja kumwangalia. Mnyama ametrend, mnyama ametrend. Na huyu mnyama lazima aonekane. Na ameunganisha watu kwa sababu amepita sehemu nyingi. Amepita kuanzia Mombasa kila mahali watu walikuwa wanasimama kumwangalia. Sasa leo ni zamu yetu kama wakazi wa Bungoma at least kuja kuone. Tumetoka vijijini kuingia hapa kuja kuona mnyama. Utadhani ni mheshimiwa anapita ama kuna rais anapita hapa kwa sababu watu ni wengi. Kuanzia Kandui kule kwenda mpaka Mabanga, Ukembe yote watu wamejaa kwa ajili ya kumuona. Majina yangu naitwa Elia Muteo. Natarajia kuiona kwa hamu na kamu sana. Mimi hata nimekuwa hapo kuanzia asubuhi saa 5 tinangoja inafika inafika. Kwani inaenda mwendo wa kope ama nini? Na ulituaje inafika mahali gani? Tunaiona kwa YouTube. Huwa tunaisearch kwa YouTube kuanzia juzi. Tunaifollow vile inakuja. Sasa tunatarajia ifike na haifiki, sijui ni mbaya. Majina yako? Naitwa Martin.